ugavana kaunti ya Mombasa au la. Tuelekee kwingine ambapo maafisa wa usalama wakiongozwa na kamanda wa polisi katika kaunti ya Kisii Francis Kooli wameanzisha kampeni ya kuhubiri amani mjini humo. Kampeni hiyo kwa jina Zuia Noma inanuiwa kuhamasisha wakazi wa Kisii hususan vijana kuepukana na fujo kabla hata baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Crispin Otieno yuko mjini Kisii na anaungana nasi mbashara kwa mengi zaidi. Crispin. Na mashirima na Nimrod kama ulivyosema hapo, tunavyojua imesalia tu takriban siku 26 kabla uchaguzi mkuu kuandaliwa nchini, na tumeona katika jukwaa mbalimbali za kisiasa kila mwanasiasa kila anapopata nafasi jukwani ni kuhubiri amani wakati kabla na hata baada ya uchaguzi mkuu. Na hivyo hii leo katika kaunti hii ya Kisii taswira pia ni tofauti, hususan kutoka kwa maafisa wa polisi. Na kama unavyotizama hapa, maafisa hii leo wamejimwaya barabarani hapa ili kutangazia wananchi masuala yanayofungamana na amani. Kama unavyotazama hapa, maafisa ambao wamevaa sare zao rasmi za kazi wamesimama kando ya barabara wakiwa wanaeneza ujumbe wa amani. Unavyotazama katika runinga yako, hawa ni maafisa kutoka kituo cha polisi cha Kisii ambao anajumuika na mkubwa wao ambaye ni kamanda wa polisi kaunti hii ya Kisii Francis Kooli. Wamefika hapa kutangazia wenyeji hususan vijana wakati huu wa siasa kuieneza kampeni ya amani. Itakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita tuliweza kushuhudia machafuko katika uwanja wa Gusii ambapo kulikuwa na kisa ambacho kilitokea, ambapo mpaka sasa inaendelea kufanyiwa uchunguzi baada ya kitoa machozi kurushwa jukwani. Na hapa nataka tu kuungana na kamanda wa kaunti ya Kisii Francis Kooli atueleze mbona hii leo mmeamua kufika barabarani pamoja na maafisa wako kueneza ujumbe wa amani. Naam Chris, sisi leo hii tunajumuika na wadau wengine ambao wanahubiri amani, na katika nchi hii sisi pia ni wazalendo, na ikiwa sisi ni wazalendo tuna jukumu ya kulinda amani kama wananchi wa Kenya. Na majukumu haya ni ya kila Mkenya, iwe ni polisi, iwe ni mwananchi wa kawaida, kuhakikisha kwamba wanahubiri amani na uwiano. Kwa hivyo sisi kama polisi ni mchango wetu ambayo tunatoa kwa nchi hii. Sio kwamba ati polisi ni watu tu kazi yao ni wanafurahia kupiga watu. Hapana. Sisi hapa tunataka kuhakikishia wananchi pia kwamba sisi ni tunataka amani, na wananchi kuwe na uchaguzi yenye amani ambaye kila Mkenya ana haki ya kuja kupiga kura na kwenda nyumbani bila mtu kumsushia vurugu. Na hiyo ndio lengo letu kama polisi, kwamba there is that mandate on preservation of peace. Na hiyo ndio majukumu yetu kuhakikisha kwamba amani iwe kwa njia ambaye sheria inakubali, sio kutumia nguvu ama nguvu zaidi ambaye inakuja inaleta uhusiano mbaya kati yetu na wananchi. Hii ni ujumbe kwamba sisi tunataka Wakenya wawe na amani, na hakuna njia nyingine. Sisi polisi ni kuhubiri wa amani. Asante. Alafu labda kukuuliza tu swali, mnapoanzisha kampeni hii ya leo, je, ni kampeni ambayo inafanyika tu katikati mwa mji wa Kisii ama labda mtakuwa mkielekea katika yale maeneo mengine kote Kisii? Sisi hii tumekuwa na utaratibu ya amani na mikutano ya amani ikiendelea, hii ikiwa one of the climax of our event. Tumekuwa tukifanya hapa awali, sasa tukafanya leo, tuifungie na hii na tukiendelea na mikutano ya ndani kwa ndani ili kuhakikisha kwamba kila mtu amefikiwa. Hii ni moja wepo ya ile mikakati ambayo tumeweka ili kufikia wananchi, lakini kumekuwa na mikutano nyingi za amani tukijumuisha wadau wote ambao wanahusika kuhakikisha kwamba amani ipo siku ya kupiga kura sasa hivi na hata baadaye, baada ya kupiga kura kuwe na amani. Asante sana. Wacha niongee na mwanadada mwingine hapa, utatuambia unaitwa nani, kisha utatuambia kama wewe pia ni mojawapo ya maafisa wa polisi ama wewe ni mkazi tu wa kaunti ya Kisii, na tunaona pia wewe unaendelea kushirikiana na maafisa hawa katika shughuli hii nzima. Kwa majina anaitwa Magdalene Kerubo, mimi ni mkazi wa Kisii.
Nimejitolea kueneza amani katika nchi yetu ya Kenya. Watu wengi huwa wanadhani kuwa vijana ndio tunatumika kuleta fujo. Lakini leo nataka kuambia kuwa sisi kama vijana tuko katika mstari wa mbele kuleta amani katika nchi yetu ya Kenya. Ndio maana leo tumeamua katika mji wetu wa Kisii tueneze amani, tuambie watu kuwa tunataka amani bila, tunataka uchaguzi bila amani, uchaguzi bila fujo, na tunataka kuambia Wakenya kuwa mwelekeo ni amani, si fujo. Asante. Wewe kama mkazi wa Kisii unapoona maafisa wa usalama wanashirikiana katika mchakato huu mzima, hisia zako ni zipi? Ningependa tuweze kuwa na amani. Okay, ningependa, nimeona kwa majina ya kwanza, mimi naitwa Mark Kiayo Ndieki kutoka hapa Kisii, nyumbani Bogia Kumu location. Kwa hivyo kulingana kulingana vile ndachangia, tunataka amani Kenya, uchaguzi utapita na tuendelee kukaa kama wa Kenya. Kwa hivyo tusijaribu kuleta furugu, fujo mahali popote. Kwa hivyo nashukuru mahali mko wananchi, sana sana wawakilishi ward, mabunge, madiwani, magavana, kura ni iko kwa wananchi, kura iko kwa mfuko yetu. Hatutaki mambo ya kusema fulani fulani. Hapa Kenya, Kenya ni kubwa, sisi ndio wa Kenya, sisi ndio tunakula kula. Alafu kitu ambacho ningesema enda kuomba, tunaandaka kuomba mheshimiwa wetu Uhuru Kenyatta, bila mnapoenda kustaafu, sheria ifuatwe kulingana na vile marais wengine wamefanya. Hii mambo incitement inaweza kuchangia mambo mingi mingi. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakuu wa idara ya polisi pamoja na wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Wao wote wakikubaliana kwamba ipo haja wakati huu ambapo imesalia tu takriban siku 26 Wakenya waweze kudumisha amani wakati huu ambapo tunaona kampeni zinaendelea kuchacha, vile vile uchaguzi unaendelea kukaribia. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Kisii. Tutakuwa tukiendelea kushuhudia kufuatilia masuala yanayofungamana na kampeni hizo kutoka kote Kisii na vile vile kote eneo nzima la Kisii. Kutoka katikati mwa mji huu wa Kisii, basi ni hayo tu kwa sasa. Kwenye studio Mashirima na Nimrod.